mama, kila siku mimi tu mama, kila siku mimi mama. Shida nini? Shida nini? Lakini mama, mbona mama unafanya hivi mama? Shida ni nini? Hata kama mama, lakini sasa wewe unaonea mtu mmoja tu. Unamwonea mtu mmoja tu yani mama. Shida ni nini? Yaani ninakuuliza shida ni nini mtoto wangu? Mbona mimi sikuelewi? Mama, mbona unapendelea mtu mmoja mama? Kila siku maneno, shida ni nini? Unampendelea kakaangu peke yake mama, lakini mimi kile nitakachofanya hapa mimi mama ni makosa mama, kwa nini? Hata nyinyi ni watoto wangu. Mbona wewe kila siku unalalamika, shida ni nini? Hata kwa mbona mwenzako halalamiki? Eh? Mbona mwenzako halalamiki? Kuna shida gani wewe mtoto? Sawa mama. Hizo vitu zako zenye unakula hizo. Rekebisha wewe, hizo vitu zako zenye unakula wewe. Haya shauri yako. Mama, si. Namwambia mimi rekebisha. Rekebisha mtoto wangu, rekebisha wewe. Hizo vitu zako zenye unakula wewe. Shauri yako. Mama, wewe endelea kumpenda huko kakaangu, endelea. Nakwambia rekebisha. Lakini mama, mimi sipendi mimi mama. Pia mimi ni mwanadamu mama, mbona unanifanyia hivi mama? Shida ni nini? Siuongee, shida ni nini? Eh? Shida ni nini? Mimi ndio ni watoto wangu. Siwezi mpenda mtoto mmoja ni adui. Sawa mama, basi. Ametoka hapa, tumekosana hapa, akaniongelesha mambo mabaya, hata simuelewi kama shida nini. Simuelewi kabisa. Nimekuja. Amenitukana hapa, akaondoka anasema anaenda, nikamuuliza anaenda wapi? Hakuniambia. Kosa gani sasa? Sijui mimi. Sijui kwa sababu yakisema na yani akiongea anasema mimi ninakupendelea, ninakupenda wewe, Yesu mpenzi. Sasa sijui kama shida nini mimi. Unaona yule kaka? Shida yake unajua anafuta sana yale mambo yake. Hasa hizo mambo zake za kudezo matuti. Nimemwambia wewe kuna chenye unakula wewe. Anasema mimi namuelewa sana yule. Yule afuta zile mambo zake ndio maana anafuta akili. Haya basi ameondoka, amesema sijui anaenda wapi, nikamuuliza anaenda wapi hakuongea. Kwa hivyo mimi hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kabisa. Nitangoja nini akirudi nitaongeaje kuongea naye kwa sababu naona ni kama alikuwa sitaje kuongea naye na mimi niko ndani. Sawa. Mimi hata nimechanganyikiwa kabisa. Bado yule ni kakaangu na yule ni mwanao.
umeelewa? Lakini yani isifikie huko. Umeelewa mama? Isifikie huko, isifikie huko. Yaani mawazo mpaka unajua ukianza hizo mpaka mimi unajua mimi mwenyewe pia nitakusana kwa sababu nitakuwa nasa nyumbani na nitakuwa nakuonea vizuri. Yule yule mtaro unaelewa mambo yake, yeye hata ana rafiki mambo yake ni kuenda kafuma babu yake arudi hapa. Tasielewe. Sawa. Hata sasa sijui kama ameelewa kwanza kwa sababu hata sijisikilizi. Yoi mimi hakulala nimemwangalia kwa rumi yake hayupo. Na jana hakuniaga, anaenda wapi? Mimi hata sijui ameenda. Sijui. Bana mimi mwenyewe niko hapa nimechanganyikiwa kabisa kwa sababu sijui amelala wapi. Sasa maisha haya mpaka ni. Wacha mama ongea sasa.
Wataka mama ongea pia wanipangia maisha bure. Hatukupangia maisha. Wanipangia mama maisha gani haya? Eh? Maisha gani haya? Mwenye unakaa kama muhuni. Sasa mama hapo unanikumbukia mama, ni matusi kwa mama, unanitukana mama. Sio tafsiri eti unatukana bro. Elewa? Sawa. Uko na maisha, yani uko na maisha ya kidinga kabisa wewe. Huyu ninachoongea yuko na hata sikuelewi kabisa na wewe. Sasa mama mimi sitaki mimi kutukana mama. Nieleze. Ah sawa. Sawa mimi ni mjinga. Sawa, unasikia? Poa. Wewe bro. Wewe kimya wewe. Ukimsikiza mama, acha mambo yako, acha mambo yako kumbavu. Kimya. Naenda wapi na ninawaita hapa na unaongea umesikia wewe? Kwa nini mbona? Asa makini nyinyi hapa. Nasikia. Unaenda wapi? Kwa nini anakosea mama niatuambie ama? Ah. Achana na mimi. Ndio unaenda wapi sasa? Unaenda zangu mama. Unaenda wapi? Unaenda zangu mama, baki huko. Ni sawa, ni sawa, nenda. Ni sawa, nenda kumeamua. Ah, nenda. Na unakoenda huko upate mamako huko. Naona. Umejionea mwenyewe na yani kila kitu umekiona. Nimfanye nini? Nyasa nakosa kuelewa kabisa. Yaani sijui, yaani sijui amerogwa ama shida nini kabisa. Kwanza mimi nakuwa hivi huyu. Umejionea mwenyewe. Ni sawa. Mimi nakosa kuelewa kabisa hizo mambo zake. Yaani nakosa kuelewa kabisa. Zamani kwa vizuri tu watu kuongea vizuri tunashikamana vizuri tunasaidiana. Lakini mambo zake sasa hizi zimebadilika kabisa. Kwa hii nyumba yani, yani ninaiona chungu hii nyumba. Ninaiona chungu kabisa. Sijui nifanye nini. Mambo sio na shida mama. Ngoja tu. Unajua kila kitu mama kina sababu zake. So wewe mwache tu fanye vile anafanya lakini kila kitu kitakuwa sawa. Amtaniua. Ah, mama usiongee hivyo sifio huko. Waje mimi nitaangana mama. Huyu kakaako ataniua mwanangu. Ataniua. Kama hata rekebisha ataniua. Nimechoka mimi. Nimechoka kabisa. Usiongee hivyo mama. Nimechoka, nimechoka. Usiongee hivyo mama. Angalia mimi. Nimechoka mwanangu. Nitajaribu kuongea naye zaidi. Nitajaribu kuongea naye zaidi tumsikie vile atasema lakini usifie tu hiyo. Achana naye tu. Sawa. Unajua yule miaka mimi sielewi kama ni shetani gani amemuingia yani kosa kuelewa kabisa lakini mama tu sio na shida. Sawa. Sio na shida mama. Sawa, sio shida. Haya mama basi. Mimi acha ni kuna yule rafiki yangu yule wa jana alinita kule amesema leo pia anaweza kutoka nikaenda. Sasa kama atanipigia simu nitaenda. Ikiwa maybe hajanipigia basi nitakaa. Sio na shida mama. Sawa. Sawa mwanangu. Sawa. Nakuombea. Haya. Sawa. Sikilize mama. Sio mtaki kuongea. Na hiyo pesa yako yote nimeenda kuichukua huko ndani. Si mmekula nyinyi, alafu mimi hamkunia kiasi cha chakula, si ndio? Nimekula yote, mmekula yote cha chakula, si ndio? Basi mimi nimechukua yote hiyo pesa. Na mimi pia naenda kula. Sawa? Naenda kula. Pia mimi naenda kula. Hebu rudisha hiyo pesa, rudisha hiyo pesa. Rudisha hiyo pesa. Kwa nini? Hiyo pesa yenyewe ndio kidogo. Nimeiweka kwa sababu nilichukua ile pesa kwenda kununua chakula. Umechukua pesa yote unaipeleka wapi? Mama, kwa nini mkunia kiasi chakula? Kwa nini unapeleka wapi? Rudisha ile pesa haraka. Sikilize mama, mimi nitaenda kula. Nenda kula hii pesa. Rudisha ile pesa haraka, rudisha. Niache mimi niende mama sasa. Rudisha ile pesa. Sasa wewe mama sikilize. Nakwambia rudisha ile pesa. Mama sikiliza. Utanikata ninakwambia rudisha ile pesa. Ile pesa ndio yenyewe leo niko naichukua na peleka. Haya mama nisikilize vizuri. Rudisha ile pesa sikuogopi wewe rudisha ile pesa haraka. Simekula nyinyi si ndio? Rudisha ile pesa. Basi pesa siregeshe hata kidogo. Rudisha ninakwambia rudisha ile pesa sikuogopi mimi. Na mama naweza kukata kata kwanza tulia. Rudisha ile pesa sasa hivi. Rudisha ile pesa. Naweza kukata kata sasa hivi.
kurudisha hiyo pesa. Angalia mama, sasa umenichosha wewe, umenichosha wewe. Hata kama mama lakini nahitaji kitu. Umenichosha mtoto wewe ujue. Nimekuchoka. Wewe mama, mama. Nimekuchoka. Mama nimekuja kufika hapa, mama nafanya. Analeta chakula. Analeta chakula. Kwa kweli nasikia watu wewe chukua kwa ajili ya chakula. Analeta chakula. Mimi nimekuja kufika chakula nikachukua kama. Nimeingia ndani nikachukua kibegi kwa sababu hamjaniwekea chakula. Sasa hiyo iko pange ningira wapi pange? Aona sikiza, mimi niache niende zangu. Unasikia? Na hii pesa nimechukua kwa kibegi cha mama, sawa? Nimetoa kwa kibegi cha mama, sawa? Hivi unafanya ndugu yangu hivi? Unanikosea wewe ujue. Unafanya lakini wewe. Tulia wewe, naweza kukumiza sasa hivi, naweza kukata kichwa sasa hivi. Wewe unijui wewe. Bro, wewe unijui. Kwa nini unaelekea bro? Unijui. Wewe unaelekea, unijui. Sasa kesi si ndio? Haje nikupatie pesa gani wewe? Uko na shida gani wewe panga? Ngoja nikwambie. Uko na shida gani? Sikiza mama, lakini mnastahili. Uko na shida gani wewe? Unisaidie pesa. Mama, unisaidie pesa. Unisaidie pesa. Sikiza, tulia tulia mama. Sikiza, sikize. Hapa umefanya mtu anaipeleka wapi? Unaipeleka wapi hiyo pesa? Mimi niacheni. Unafanya mtu anaipeleka wapi? Niacheni mimi niende. Na siku moja mtu atakuja kumwaa kichwa hapa. Kwa nini unaenda na hiyo pesa? Si ndio? Unaenda na hiyo pesa, rudisha hiyo pesa nakwambia. Umeona? Sasa pesa yote ashachukua, tutakula nini hapa? Eh? Mama. Tutakula nini? Mimi mwenyewe sina pesa. Ninang'ang'ana hapa. Pesa yote amechukua ameenda nayo. Tutakula nini hapa? Eh? Haya, nenda huko kwenye unaenda huko. Hata usikie mimi nimekufa ama usikie mimi ni mgonjwa hapa. Sitaki kukuona kwa hii nyumba. Mama. Nenda huko ukafanye maisha yako na ufanikiwe, ununue magari, ujenge magorofa. Ninakuombea wewe. Hata usikie nimekufa hapa. Sitaki kukuona hata sura yako. Mama, isikia tu hilo mama. Sitaki kabisa, nimechoka. Mama basi. Nimechoka kabisa. Yule ni mwanao. Kwa kosa gani ananishikia panga? Kwa kosa gani? Nimekupa kosa gani mimi? Yaishi mama, yaishi. Eh? Yaishi mama. Mimi mwenyewe hata sijapika hapa. Amekuja hapa ananiulizia chakula. Nampatia chakula ipi mimi hapa? Nampatia chakula gani mimi hapa? Yaishi, yaishi mama. Yaishi, yaishi. Toka, nimechoka kabisa. Yaishi hapa, nimechoka. Mama. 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 Yoyote labda kwa kuwa mwenyeji yuko
usinikilize. Wewe bosi uko hapa na? Bosi uko tena ngena yeye na unajua kujivusa hivi. Subiri. Sawa. Kaka samahani, lakini bosi amesema kuna nafasi. Nini? Hapa nipate angalau lishe tu nile, yani chakula yani. Yeye mwenyewe amesema nafasi ni ya mtu mmoja. Sawa dadangu. Kazi tu. Unjui kabisa? Hapana. Ana nini kwa? Ha. Nikakaangu hasa nilikuwa kidogo nataka kuja kwa sababu unajua yani ni mhuni sana. Yule sasa nilikuwa tayari nafikiria kama ashafanya uhuni ndio ametoka hapo maybe kuja kuona tulikuwa nauliza vitu kama hizo. Hapana, alikuwa anataka kazi tu. Oh, na samani na unasonani? Eunice. Unafanya kazi hapa ama? Yeah, ni mfanya kazi hapa. Na nyumbani wapi? Eh, nyumbani si huku. Ni wapi? Bali kidogo kule kuna nini? Mbona ulizie kwetu? Hapana, sina nia mbaya dadangu. Kwa sababu kuna leo na kesho. Nilizaba tena kwa hali nikasema ah, mimi ninafahamu wa mtu fulani au vitu kama hizo. Sababu nilikuwa najaribu kidogo kama itawezekana. Kama ni kununua kitu. Sawa, lakini kama kujilia hali, tutakupromote pia, haina shida. Tutakupromote pamoja. Wewe si wapendwa wageni ambao hana miadi na yeye. Kama ni wa kwangu atanigombeza sana. Basi pona, wewe ni sidi na babu basi kama. Wewe unaongeza ziada? Yeah, niko naye. Wewe ni sidi na babu pia. Tafikiria kama maybe naweza kuja ama vipi kwa sababu unaweza kuja wakati bosi yuko ikawa shida. Kama inawezekana. Asante. Nimeshukuru mwanangu. Haya. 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 Sawa. Sawa.